Nguvu za maji ni mawe, binadamu ni wanawe. Nguvu za maji hujulikana kutokana na sauti inayotolewa na maji yanayogonga mawe. Wakati ambapo maji yanatiririka bila kugonga mawe, nguvu zake haziwezi kujulikana. Vivyo hivyo, nguvu za binadamu hujulikana kutokana na watoto ambao ameweza kuwalea. Kwa hivyo, tuwalee watoto wetu ili nguvu zetu ziweze kudhihirika. Waswahili wakasema, nguvu za maji ni mawe, wanadamu ni wanawe.